Ujambo na karibu katika Kenya TV, mahali na ambapo tunaweza kukujulisha yale na ambayo yanayochipuka pindi yanapochipuka. Kumbuka kwamba hapa tunaweza kukujulisha habari pindi zinapochipuka. Na unavyotizama katika video hii basi utaweza kuona vurugu ambazo zimeweza kutokea pale katika kanisa la PCEA Kasarani, mahali na ambapo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alikuwa amehudhuria kanisa. Milio ya risasi na ghasia zilitanda katika mtaa wa Kasarani jijini Nairobi, na hii ni baada ya maafisa wa usalama waliohusishwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kufyatua risasi hewani ili kuwatawanya mamia ya vijana waliokuwa wamevamia kanisa la PCEA Kasarani Mashariki. Kulingana na ripoti ni kwamba maafisa wa usalama wanaohusishwa na DP huyo wa zamani wanachukua hatua baada ya vijana hao kuvamia kanisa hilo na wakidaiwa kutaka malipo ya pesa taslim ili wahudhurie hafla hiyo. Vijana hao waliingia kanisani na kuvunja viti vilivyokuwa vikitumiwa na waumini wakati wa ibada na kuwaacha watu kadhaa na majeraha. Majambazi hao basi walikuwa wamevalia mavazi ya kijeshi na zana za mapigano, na hivyo kuibua hofu juu ya nia yao. Askofu mkuu wa kanisa hilo alilaani tukio hilo na kushikilia kuwa ni ukiukaji wa uhuru wa kuabudu. Hata hivyo basi wakati wa tukio hilo aliyekuwa naibu rais alionekana ameketi bila kusumbuliwa na matukio yaliyokuwa yakitokea nje ya kanisa hili. Hakukuwa na uwepo wa huduma ya kitaifa ya polisi wakati au baada ya mzozo huu, na maelezo ya usalama tu yaliyowekwa kwa Rigathi Gachagua kujibu kisa hicho. Vijana hao waliochanganyikiwa waliodhamiria waliendelea kusonga mbele huku wakirusha vitu na matusi kwa usalama wa mbunge huyu wa zamani wa Mathera. Wakati huo huo nao National Police Service walikuwa bado hawajatoa taarifa kufuatia hali tete wakati wa kuchapisha hadithi hii. Gachagua anatarajiwa kuhutubia waumini hapo baadaye, huku kukiwa na dalili kwamba huenda akakabili ziara hii ya hivi majuzi ya Rais William Ruto katika eneo la Mlima Kenya. Na itakumbukwa kwamba hii ni mara ya pili tukio la huyu aliyekuwa rais wa pili aliyekuwa kamanda wa pili kutatizwa baada ya kuzuiwa kwa muda kuondoka katika kanisa la ACK Cathedral katika mji wa Nyeri, ambalo lilifanyika mnamo tarehe 23 Machi na kundi la wahuni waliokuwa na ghasia. Idadi ya watu ambao hawajathibitishwa pia waliripotiwa kujeruhiwa wakati wa mzozo huu. Ni kulingana na video na ambazo unaweza kuzitizama hapa, na ndio mambo ambayo yanaweza kushuhudiwa pale katika kanisa la PCEA Kasarani. Kwa hivyo ikiwa basi unaweza kutizama hapa kwenye Kenya TV, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe, hakikisha kwamba unaweza kubonyeza kile kijikengele ili wakati wowote ule na ambapo habari kama hizi zinaweza kujitokeza basi tunaweza kukuletea hapa na usiwe wa kupitwa.